Uto mimi mtoto wangu. Umetapia mimi. Eh? Eh? Ana mimi mtoto wangu. Utafunga mdomo. Ana mimi kwa mzazi na ilisho kwa kwa mzazi wangu. Sio tulia kidogo kwa wewe mzazi wangu. Una tatabu. Na kama ni umeheshima umeenda mzazi wangu ndio nikutane kwanza. Kwa nini kuja wewe na mimi sio ndio nataka sana. Sio mbona? Hebu tupe. Nitakulea ile nini nuka sasa. Shemeni. Yaani watu mkitoa kijiji mkiendea sana. Najua mngatika kwenye tunakaa muone muone. Hii katika ndio kanafanya hapa mla nini? Mla black black. Kama nitumiwani. Yenyewe wapi mtumiwani kuna nini? Atuachane. Hakuna mtu anataka. Haya ndio kwambie nani? Hata useme nyenye useme nini? Hata useme nini? Na siwezi hako kwa mamangu. Hata uwezi. Wala mtu mwenye naangalia kwako ni wiki uwezi. Only albanas. Na wewe. Onipendo sinipenda, I don't care. Na stai kujua. Na kwambia kama mzazi wako angekuwa hapa angekutandika wewe. Ndio nimekwambia stai kujua. Kwanza simuonyeshe vidole wewe. Wewe. Tena uta tu vidole chako na uta tumiwani kwenu. Yenye wote ameharibika macho ndio maana hata amwona hata madhani wao hawezi kupea advice ya maana. Eh. Yote yeye mwenyewe aone macho zenyewe kama macho ya hapa jua imeziba. Ya huko nani ataweza kufanya kazi? Umenipika mimi. Yaani matusi mpaka madhaino wako. Hakuna kitu mnaweza. Mimi sina madhaino sana nikata tangu jana. Sina simhitaji. Ule mtu mwenye anahitaji ni albana peke yake kwa maisha yangu. Akiniambia nitaki yule. Onitaki hapo na nitaka kama nitaki. Nakupenda. Alafu. Okay. Nini wengine wote atampiga kelele nyenyenye. Don't care. Mkakule hiyo mapenzi. I don't care. Wewe. Kana madhara. Wewe. Wewe. Haina shida. Wewe. Eh? Haina shida. Ni kama sijakuzaa utaniletea. Hajua jana mlikuwa mnaniona kama nilikuwa tu mpole, mnanifanyia venye mnataka, venye mnataka, venye mnataka. Simu nitoa nje venye mko mnanitoa jana. Simu nitoa. Munitoe sasa. Simu nitoe. Mko kwa leo wenyewe. Nimekuja kaeka mkamia pembe kwa leo. Na hii na huyu follow ulimuona? Hey, wewe baba Zadi, huyo ulimuona? Paka jana pia huyu kijana alikuwa tu bada hapa. Huyu. Huyu. Wacha tu nikwambie my friend wewe. Chunga sana. Chunga sana. Unajua unajua na kina nani? Unajua unaforce. Chunga sana. Unajua unajua na kina nani? Mimi hakuna kitu naweza niambia. Wazania wenye wanatetemeshia watu maisha.